Niaje bro? Hata stay cool na support team gani? Ushajitambulisha. Sasa tumetuma jina alafu tuambie maoni yako. Oh, mimi ni to Mike. Mimi ni fan wa team kubwa hapa. Tushaona team kubwa. Na team kubwa inaenda kupatana na unaweza describe aje team inaenda kupatana nayo weekend. Team ndogo hiyo watu wana kelele tu mingi. Kelele mingi, kelele ndio mingi. Hakuna katima hapo. Hakuna team hapo. Kelele tu mingi. Ah, kipa de. Ah, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kazi. Unaona muuma nje. Ah, wako chini. Hatuizi. Wako down. Ushasikia. Wase watu wote wamesema? Si mimi nimesema. Mimi nilisema mimi ni opponent wa Arsenal. Sasa umesikia kipano watu wote wamesema aje? Hiyo team ni less. Sasa mimi unaweza nipatie predictions zako za weekend. Unaona game itakuwa aje? Nani anaweza score? Aya, predictions za weekend ni hivi. Okay, waneza anza tu na ile au wataanza tu na ile pipa yao tu za kerere tu maniu. Alafu tuseme twende tu hapo half, tuseme 0-0 maneza kwa 1-0. Mhm. Aya, twende tupigwe zetu lecture alafu saa sona kuje. Ndio hiyo tena Madison. Eh, celebration. Sasa naona ikisha ngapi? Kenda 3-1 ama 3-0. 3-1 ama 3-0. Moja imeka clean sheet, ingine ujeka clean sheet. Sasa lazima tu sona kwe kwa sheet. Naenda naanza ubao. Alafu tume Madison na philosophy yapo amalizie. Umesikia mwenyewe. Fan wa Tote amesema Manchester hakuna kazi. Amesema 3-1 ama 3-0. Unaona ule wa Tottenham? Tuna kuchapa vibaya sana. Akiponea sana 4-0. Mene Mula fan of Manchester United. Mula ana support Manchester United. Weekend unajua mko na team gani? Tottenham. Unaonaje? Hapo sioni, hapo naona ni kichapo. Tulia, unasema tu kichapo, nani anachapo? Kwani ushakubali matokeo? Unaona ule wa Tottenham? Tuna kuchapa vibaya sana. Akiponea sana 4-0. Amesema 4-0, fan of Manchester. Mula amesema. Sasa maybe tuambie hii 4-0 nani anaenda kufunga? Hojland Billy. Ehe. Ganacho. Alafu nipe kijana wangu Ahmad. There you've had it. Mula amesema Ganacho ngapi? Ganacho. Umesema Hojland Billy. Hojland Billy. Ganacho moja. Ganacho ngapi? Moja. Ahmad moja. Unatambua tu wanana clean sheet. Clean sheet. Unajua opponent wako striker ni nani? Nani? Watote. Huyu jamaa amenunua kutoka Bournemouth mwenye ana hata ball. Okay. Sitasema mengi. You've heard it. Tutakuwa naye hapa next week. Atajitetea, atasema kulienda vipi na atatupatia maoni mengi.